TV presenter mzito, presenter mnene amekutana na madaraja mazito, madaraja manene. Amezoea kupanda mandinga, magari manini yale. Leo anatembea kwenye daraja na shikashika na likagua kwanza. Huyu ndio Pech TV na kusogezea mambo kwamba kuna kunyakua vitu vya huko mwanangu. Tunachukua chukua mambo. Daraja la kwetu kule Kariakoo kule, unaelewa? Yeah. Ambako sisi huku hii ndio daraja ambalo mama yako amekataza usije kupita hapa, nuko kuvuka hapa. Bali ukivuka tu hapa utaweshaingia kwa wauni kule. Wauni sio watu wazuri muuni wangu, sio? Usijenge adui na ndugu yako, bora ujenge adui na chombo cha moto. Hii daraja la wauni sio watu wazuri. Kwetu kule ambako sisi tunaishi ambako mama yako amekataza. Usikatize mwanangu. No reason. Hii ni PHTV inazidi kusogezea vitu ambavyo viko konki, konki fire.